and welcome, our dear viewer. Thank you so much for joining us on this episode, which is a continuation of an episode that was there before on addiction and recovery. Now, I am joined by James here, who I will give a chance to reintroduce himself. But before then, my name is Joan Warogo, and this is the Ville Iko podcast. Now, if you had not watched the episode previously, go back, watch that, and then come back. James, reintroduce yourself. Thank you very much, Madam Joan. Yes. My name is James Njoroge. James Muturi Njoroge. I'm a happily recovering addict. Na hapa sasa. Ni Mungu. Hapa ni Mungu. Ni Mungu. Acha tuwape ka recap kidogo. He is a young man who has grown up in Murang'a. Yes. A last born. Has gone through, you know, just the normal occurrences. Just a young guy, yeah? Yes. In the village. Has experienced a dad who was also an alcoholic. Ameenda, amekuwa computer guru, let's call him that. He's a geek. Amepata job Nairobi, amepata jobs in Kabete. He has moved to Embu. He has helped set up several colleges. But amepotea kwa pombe. And he has to go back home. But it's not that he has to go back to his original home. He goes back to his wife's original home. Yes? Yes. And he's feeling a bit insecure, so decides to hakuna venye nitakaa kwa bibi yangu kwenye alizaliwa. It is a shame. Acha nirudi kwetu. So you've decided ubebe vitu zako na urudi kwenyu. Umeacha bibi, umeacha watoto, yani pombe imekufikisha hapo. Ndiyo. Yes? Let's start from there. What happened? Ufala wangu ulikuwa umegraduate mpaka hapo. This geek, unasema geek, computer guru, ufala wake ulikuwa imefika hapo. And sad to say, nilifagia vitu zote. Ni kama kutoroka, it's like running away. It's like a young boy anakimbizwa na waizi ama watu wabaya. Na torokea. Sasa kule natoroka, kumbe the driver nilikuwa nimekodi. Ni mpendwa mlevi in quotes kama mimi. Ala. Tukifika, both of us have drunk. Tukifika, yule kijana wa vijana wa mkono walikuwa na yeye kutoa vitu. Sasa ni kama nao kulevya walilevya, mmoja ameanguka kwa shamba na huko barabara tukamwacha amelala kwa shamba. Hii ni mkiload vitu, mkibeba vitu ama mkifikisha? Sasa tumeanza safari ya kutoka huko Limuru. Limuru. Yes, now you're headed to Murang'a. We are headed to Murang'a, Kandara. Yes. Uh-huh. Along the way somewhere in one of the Mufutiti, in one of those villages, pathways, one of the guys who was up in the pickup, because of being half drunk, don't know whether how he did, but he fell into a certain shamba and immediately slept. I hope it wasn't a concussion, because we met with him later on. And with this kind of people, me, I'm the boss, moving and half drunk, half lost. Driver na yeye ni hivyo. Tumefika nyumbani, my mom was a teacher. Now realization, alikuwa na experience kali sana. Anatuonea mbali, lakini sisi ni mafala, hatuoni hivyo. Sasa ili alijua hapa vile kumekuwa, alinikaribisha tu, nikanpack hizo vitu pole pole, tukiwa na hawa walevi. Mmoja haonekani, sijui amepotelea wapi. Yes. Na hatusemi. So eventually my brother was invited by my mom. Alikuja the following day, tukasalimiana, ati amekuja kusalimia mom. And of course, yeye ndiye aliweza kunisaidia. I couldn't stay there because mama alikuanga peke yake. Alinisaidia pale Keno. Keno is along the Thika highway. Yes. I was able to get a place where I could open some shop or something. Okay. Which I did. Yes. Within 1 or 2 days. Okay. My brother family supported me somehow. Yes. And I immediately opened up. I started making money, because I used to market and put posters all over computer nini, jifunze kizungu. I started even teaching foreign languages. So it was, what kind of shop was it exactly? A cyber? Yes, it was. I had opened it to be a cyber, but lakini kifungua niliweka posters zinaonyeshana utasoma computer, ufanywe cyber, someshwe foreign languages. That time mambo ya college haiko inajulikana, so people would see, wow, these are serious people. Now, whatever opportunity they get, wanataka. Yes, they would come. Even local schools would come, maybe some typesetting work, project work, and so on. Teachers who are learning, they would come, I assist them. Sometimes I would even have people who would want me to, I do projects for them.
within a week a lot of money started flowing in. Okay. Na nikishagi pahali expenses ni kama nil. Na familia hata hauna majukumu ya jukumu sasa kwanza hiyo ni kitu moja ukiguza, that was a no go zone. Hiyo ni kitu, of course now we can talk it freely, but yeah. That time it was something hata singetaka iguzwe. Nikaanza tabia ya kuimpress sijui bibi kumtumia pesa na simu ya mtu mwingine. Tabia zingine obvious. Of course it was bad because within 1-3 weeks I had fallen down to drinking so badly. Now I can't blame friends because there were other people who may have been in my situation or worse. Yes. I had fallen so badly, I couldn't go back to the house where I had rented. Nilikuwa na kila kitu, hata fridge, hata nini, hata TV. Because when you moved, you regained all the money you had lost very fast. So not only that, items zenyewe nzile nilitoa kwa ile nyumba yetu. Oh, yeah, true. That time ilikuwa ni nyumba yangu. Very sick. But now I can see ni nyumba yetu lakini wrong. Hizo vitu nilizibeba. 2-3 weeks I couldn't go back to the house. To be honest, Madam Joan, I don't know whether hizo vitu ziliibiwa. Because I never went back to that house again. Eventually, all the money I could get, the guy, ile kazi nilikuwa nimefungua, whomever that person niliita tufanye na yeye, hata simkumbuki sura. Ni simu tu, hello? Hey, na hiyo kazi nitaletwa hapo, deposit ni ngiri tano, abu kwa nitumie ngiri nne. Uende tu kakunywe? Si hata niende nikakunywe. Sionana hapa nimekaa? Unaweza chupa gani, sionana tu kwa bao. Ai, ai, ai. So now this has become home. Penye unakunya now is home. The home? Graduate is very fast. Heaven. This is heaven I had longed for, and this heaven we are promised. For a drunk person, me, yes. That is the heaven that I had been looking for. Now I have it. Yes. Kwa hivyo hakuna haja ya kutoka kwa ba? Yeah. Okay. By the way, subiri kidogo, mwalimu. At your project, ukona, hata huna ngiri tatu, ukona ngapi? Miasita. I blah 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 blah. I was feeling like a president above, so blah blah. Sick, wasted, and there. Of course, I was wasting myself away. Yeah, you are. And I think that guy with the few computers I had opened, I can't even guess whether he took them or your shop uliendaje. Because hata mwenye nyumba ilifika mwisho wa mwezi sina pesa. Na nilikuwa nina organize na yule yako hapo abakishe pesa za kulipa. Na yeye siongeangi na yeye hata nyumba yangu, I don't even follow up. So 1 month later hata sirudi kwa nyumba. Oh, by the way, usinikaribie. Nguo zangu sibadilishi. Sinikaribie, usiniangalie. Sinaona vile, sio chafu sana. Miezi mbili bila kuoga. So, you know, I had gone to that point. And imeosho, imekuwa safi, eh? And I said, bahia, eh? Kwani yule anaoshanga, leo ameosha vikali aje. Hey. Hey, leo nitamnunulia kazima, leo sitamnunulia kanusu. Today, lakini yule anaoshanga, alikuwa amevunjika mguu, na mwenyewe hajui, na ni mimi nimeosha. So ni already niko na stock ya kazima. Ah, kudo, ninafurahi, ati ni kitu ya maana sana. In short, ni mimi sikuwa na kazi, sasa nimepata kazi ingine ya kuoshanga pa. Na unanunuliwa. Ukiosha vizuri. Si hata kununuliwa. Wewe huoni ni kazi gani ninatafuta? Huyu mwenye ba my decent cousin. Yes. Hata kuwa kiuza pombe. That's what I'm getting at. And literally, nilimuambia, usinipatie hiyo. I don't want. Akasa. Kwa nini? Ni haki yako. Usipoikunywa mimi nitaiweka hapo mwingine akunywe. Alikuwa mtu very disciplined. Nikamwambia no. Ebu. Asubuhi unauzanga pesa ngapi? Akaniambia sijui ni 1800 asubuhi. Hiyo ndio ile profit anatengenezanga. Una katoni ngapi? Katoni moja na nusu. Fanya hivi, niachie tuchupa tutano hapa, hiyo 800 utaipata. Na sini saini saa tano. So in short nilimwambia, and actually aliona. Within 3 hours, I was able to give him that man na nikabakisha zangu. So you're living here, you're drinking here. So at what point now do you start your recovery process? Because sahi, you're gone.
It went like that, sad to say, and the guy yule alikuwa nakaa huko na yeye. Yes. Alikuwa ameenda leave. Mm-hmm. Yule alikuwa ameosha amevunjika mguu. Yes. So the guy alikuwa na yeye. Mhm. Tulikuwa tunamuita governor. Mhm. Amekuja, amepata mwingine mtu mchachari chap chap kama yeye. Mm-hmm. Hata kuna tu articles alikuwa anaandika tu a newspaper ya Murang'a area somewhere. Mhm. So ameona mtu mwingine chap chap. Tunaongea na yeye, tuna ile kinusu tunagawanya, tunakula story na yeye saa mpaka usiku, mpaka asubuhi. Mm-hmm. Anaandika ma story. We became buddy somehow. Yes. Mimi na issue zangu. Yes. Kumbe na yeye alikuwa na issue zake. So that I tell my recovery story. Yes. After 2 days, one morning, mimi nikikunywa na mimi naongea stories za watoto wangu. Hey, okay, bibi, hey, okay, mimi. Mm-hmm. Yeye na yeye kumbe anasikia na yeye anasema zake lakini kwa umbali. One morning aliniacha. Tulikuwa kitu saa 8 ya usiku ndio tulikuwa tunaamuka. Mm-hmm. After kulala kidogo mausingizi na hangover, tunajitayarisha, tunapanga kitanda, tunapanga chupa hapo nini. Sasa unafungua mlango. Within minutes saa 9. Oi, oi. Kuitana manaitana, Mm-hmm. Kidogo kidogo unaongea na una signal watchman anafungua. Mm-hmm. Wao wanaingia saa hiyo, wananungua 3 times the price of the normal beer. Because in this case hour. Yes. Na ni kitu premium, yani ni tunauzia. So after 1 week, 2-3 days tumeuza na yeye, one day niliamka nikapata kuna ukuta ameandika mahali Jimmy Baba Sharon my best friend. Mhm. Eh nikaona ya this guy. Kwani kuna mudi gani leo umenisalimia? Nikaona kama kitanda kuna mtu amelala huko. So haongei, ai kwani umelala aje wewe? Makastoma wanakuja ninawauzia, makastoma wanakuja nawauzia. Ilifika 5 nikashindwa. Na huyu mtu kwani amelala aje? He's not been responding this whole time. Of course, me I'm too excited with the issue na tunusu. Yes. Na tumafegi. Yes. By the time I had to check, hakuna mtu. The drunk stupid me became sober immediately. Nikajua danger. I had watched a lot of movies and seeing it. You know, it's kama flagellum, hizo vitu. Lakini nikajua, ukaona mtu ametengeneza body form, kile kitu amepanga na mwili yake si kizuri. Na ni ukweli. Niliacha watu wawili walikuwa nakunywa hapo, hata hawajalipa. Na pombe ilikuwa nyingi sana na masikara pakiti. Kuteremka, tulikuwa tunauzia stairs. Kuteremka stairs, nikauliza watchman. Na fulani ametoka hapana. Nilikuwa nasikia kitana hapo sahi. Nikamwambia sahi. Na nimekaa kwa room peke yangu for 2 hours. Nikidhani ni yeye ametandika kitanda blanket ya mehunika si yeye. Kwenda kuangalia pahali. Sahi ninakaribia 6. Pahali watoto walikuwa natoka watoto wa kazi ni yangu. Kuna mlango ilikuwa na big chinks. You could see through. Yes. So nikaona rangi ya nguo. Shati alikuwa amevaa the previous day saa 3 ya usiku. Nikaona. Nikaona ni mrefu. Ai, kwani amesimama nini? Kwenda kusukuma mlango ina sukuma haifunguki. Uh-huh. Immediately it dawned on me. Because the position of the body was like this. Amejihang. And it is true. When I pushed the door very firmly and looked up, I could see even a small trickle of blood. Pali nyama ime hanga, waya hanga. Akili yangu ni kama ilitupa. Ilitoka nje nimepiga nduru, nikaenda nimepiga mlango teke, ikavunjika mlango ya mbao. Watchman akaamka, nini, ameshika panga. Nikamwambia hata ukinikata ni sawa. Si umeachilia fulani amejua kwa huko juu. Kulikuwa na 2015. Kuna kampeni ya pombe ilikuwa imeanza, askari walikuwa wanashika watu sana. Mm-hmm. That was March there about February, March, April. Yes, 2015. Yeah, 2015. Hata ilikuwa inajulikana. Mm-hmm. Walikuwa na mambo wanazunguka all over, wameshika watu. Hii kaenda nimeshika askari wawili wako na mbwa, mpaka wakaona huyu ni mwenda wazimu. Mm-hmm. Because I had loved dogs all the time, na nilikuwa na rafiki alikuwa amenifunza njia za ku handle dogs. Yes. So hata nikaribia mbwa wanajuanga body language. Yes. Hakuni attack. Mm-hmm. So askari nikamwambia amejinyonga. Hata siongei vizuri. Askari ni tupandisha tu, kaona huyu ni nini. So in short,
within a few minutes, I was able to get somebody to manhandle a guy with a bike, motorbike. Mm. Tukachukua that guy. Sasa kumwekelea kwa bike, na waya tu bado yuko hapa. Kumwekelea mikono imehang, because haja kufa kabisa. Lakini mwili nikaa kidogo. Lakini mwili anaenda shake, shake, shake. Nina mshikilia. Kwa umekunywa at this point, hata imetoka kwa system. Hata pombe nimekunywa, sasa like... anything, yani, I don't know. I was in, sijui zombie on automation or whatever. Yeah. Keno Hospital. Haiko mbali na main highway ya Keno. Mm-hmm. Tukampeleka huko. Mm-hmm. Ilikuwa imefika kama 6:30, 6:40 saa moja. Tulipata askari na watu wengi sana. Wengine wameumia, wengine wamekatwa, wengine hawana macho, wengine wanatambani walevi, mm-hmm. wamepotea macho, you know. Mm-hmm. Very funny situation. Yes. Wengine ni kupigana, man and wife or brother or whatever. Lakini askari wengine walikuwa hapo ni kama walikuwa wanaangalia na njia ya kujua hawa watu. So in short, nilikaribia emergency, daktari akakuja, nikamwambia huyu, wakamchukua. Walienda wakamwangalia, daktari mmoja akaniambia, eh, sawa sawa, subiri. You know, therapists wamebarikiwa na kutunza watu. Eh, nikapata nafuu kidogo. Sasa hiyo nimeketi naongea tu, bla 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 bla. If you can see me talking like now, like this, what about that time? Maybe I must have been wazimu wazimu. Yeah, I can imagine. So in short, after a short while, daktari alikuja tu amesmile kidogo. Aliniangalia, akafanya. Nilisikia kama nimepigwa nyundo ya kichwa. Because that guy nilikuwa nimeanza kumlike. Now hii ni mesi ingine. Nimeona nimetoka kutoka kwa shida moja tu shida ingine. Mm. Oh, yamekufa, amejinyonga, ni nyinyi mmefanya. I started shouting. Yule askari moja alikuwa ameniongelesha na njia nzuri, alikuja akaniambia, sawa tu, pole, pole, kuja upumzike hapa. Kumkaribia, nilisikia kama ni lightning. Pah! Ilichapo waka kofi kazuri hapa. Mm-hmm. Jimmy oino kekwa nyokwa mwari mshiria katumu hete kite yomono. Go back to your mother's place. Mwari mshiria katunampatia heshima sana. Yes. Adabu kuna, yuwa, hey. After kuchapo yo kofi. Inaitanga mbali. Nilitembea Keno, from Keno all the way to my home. Yes. It's around 17 and a half kilometers. Yes. I walked. Siku kumbuka saa watu nilikuwa nauzia pombe. Ama sijui ni pesa ya nani nilikuwa nayo. Nilienda nikishauti. Hata my cousin alikuja kuelewa baadaye. What has happened? So no. This was the wake up call that she needed. Because nilipofika nyumbani, my mom already alipata shapata habari. Being a former teacher, of course, network yake communication ilikuwa very big. Mm-hmm. Na huko Keno bado kuna madisana, kazi wengi sana walikuwa naishi huko. Mm-hmm. So by the time I got home, wamenisubiri na watu wengine, wazee wengine wa nyumbani wa hatua heshima, tukaniongelesha, wakaniongelesha. Mm-hmm. Nilimwambia siingii kwa nyumba mpaka niongee na my big brother. Mm-hmm. Because my big brother, there was a person alikuwa ananiambianga, mm-hmm. siongee na fulani, tulikuwa tunasoma na yeye seminary, lakini sasa yeye husaidia watu waache pombe. Mm-hmm. My mama alinisaidia, nikaongea na yeye. Mm-hmm. My brother, the following day, aliacha class, alikuwa nasomea kwea. Huyo priest, kuna masomo alikuwa nayo. Alikuja, saa 10 hivi, nivu alifika. Nimesema sitaenda class ya afternoon, nikukujie. Tukenda tukiongea, Mi hata hijabadilisha nguo, kashati tu. Halafu, gumboot, moja ilikuwa imeraruka nusu, ni kama patipati. Lakini wengine, ni tofauti na nirefu sana. I want you to tell us, yeah, at this point in your brother kwa amekukujia, is it rehab that you've been taken to? Because I want us to get there, yes, so you can also tell us about. Yes. Sasa nimepelekwa na tukaenda kwa huyo rafiki yake, naitwa Dr. Mwangi. Yes. Actually, a very good person. Mm. A therapist. Mm. Mtu amebarikiwa jinsi ya kuhandle mtu, because paka nyingi niko nayo, hata nikifika huko nilikuwa na maneno. Lakini waliweza kunisaidia, miezi tatu nikakaa huko. Mm-hmm. Bado sikuwa nimesaidika, walikuwa naona, lakini mimi nilikuwa na feel nimesaidika. Okay. Akaniuliza, sasa ukitoka hapa, mm-hmm. ukienda nyumbani ungetaka kufanya nini? Niliketi, nikafikiria, nikamwambia, nitakwambia kesho. Kesho ilipofika, nikamwambia, daktari, you have been good to me. I want to be honest to you. Nikitoka hapa, because kuna rehab ingine nilikuwa nimepelekwa na sikusaidika. Yes. Hata asumbi nimeshaipelekwa, mm-hmm. sikusaidika. Nikamwambia, nikitoka hapa saidiki, please give me, please, mm-hmm. wazazi wangu wametembea. Watu wa nyumbani, give me 1 year here. Mm. I'll do whatever you want. But if I go out of that door, my friend vile alifanya hata mimi pengine nitajiua. Yes. So, alikubali.
inaitwa halfway house. Okay. To get recovery in the in a rehab. Yes. Mtu anajisoto na njia yake maisha anajipanga. After 1 year, akaniuliza, how long do you want now? What do you want to do? Come out and go home. Nilimwambia daktari, actually I'm very much ready. I am ready to stay only 2 years, then I go home. Mm-hmm. Yeye hakushangaa, counselors walishangaa lakini hakushangaa. Mm. By that time alikuwa ameorganize nikapata rehab yake ilikuwa imeanza ku develop. Yes. Nikakuwa nilikuwa state na admin, nikakuwa kani promote, nikakuwa administrator. And bibi naye, mm-hmm. that time that was 2017 because nili join 2015. 2017 bibi naye alikuwa ananispy kwa umbali, fala kumbe amejanjaruka. Mm. Na mimi bado fala bado naogopa kuenda huko nje, you know. Allow me a comment in the situation in Apatanga, watu wengi either born in last born, yes. ama kujipata kama last born, saa zote kufanyiwa mambo, blame, kujiblame. Yes. So dakika ya mwisho bibi alikubali. Yes. It was a big honor for me. Alinitembelea rehab one day in the afternoon, nikaona yeye kuniangalia kwa umbali. Hey, unajua ni mimi, sasa ni mimi ndio sema kila kitu huko. I'm the administrator. Yes. Hey, kanisa basti. Na a few minutes ago, kabla tuonane na bibi, nilikuwa na Oshaba. Anyway, Mungu fanya maajabu yake. Mm. So you spent around 3 years in this, yes. As the administrator. Yes, the administrator. And at this point you have recovered, you have also recovered your family. And now when because I have recovered, things that had been blocked by Shetani Wapombe, I had been doing research on them. Mm-hmm. Because I had a call of helping other people, masome computer, kuwatengenezea computer, kuwa yes. advice. Yes. Ile shida nimepitia mtu mwingine na yasaidike. Yes. Research nilikuwa ninaona my dad, my mom, amezaliwa na Isabel. Mm. Shushu. Mm. Husband ya Isabel, my guka, anaitwa Simon Kaire, was a cook to the governor of Mzungu governor during Mau Mau time. So nilikuwa najiuliza, hawa watu shoshwe ni guka, na pia hata pande ya guka, baba, hata pamba, baba sahi amezeka sana na mambo ya pombe, walikuwa na ujuzi. How come mtu akikula chakula na njia nzuri, yes. unaheshimu Mungu, unaishi vizuri miaka mingi. Mm-hmm. Lakini something mess, kama vile nime mess, I was doing a lot of research on that. Okay. So during this time of recovery, yes. the 3 years, I was able to, God, nilikuwa nimeuliza Mungu, saidia akili yangu itoe huo ujuzi wote. I put it to, not just for me, for other people that are also going through the same thing. Other people. And this is what recovery journey I started doing. Mm-hmm. And me, I am always thankful, especially for one very important person, Mm-hmm. Dr. Mwangi, mm-hmm. of Talbot Medical Center. Yes. Because not only housing, but making me, I was his personal assistant, making me become very close. And I had a lot of deficiencies. Tabia zingine mbaya sana. Of course, because tabia hazishi haraka. Mm. And it got to a point whereby one of the senior counselors in that rehab made a comment, James, you don't know how to manage people. You don't know how to supervise. I was still very broken because I felt hurt that I was told that. Nilikuwa naona, ameninyarara, ameniatharau. You ulikuwa natafuta ka sympathy. Bado. Sympathy and blame, you know, all those things. So but, now that you've done this research, let me cut you short, I'm sorry. Mm-hmm. Now that you've done this research in these 3 years, mm-hmm. tell us what you come up with, because I want us to talk about a product that you brought. Okay, thank you very much. Bettering your life and the lives of others. Thank you very much. Mm-hmm. Now, within that time, the research I was doing about is about how can normal life, good life, yes, justified life, help somebody to live better. Yes. To help other people. Instead of just life, there's money. Mm. It's like I'm revenging, I didn't have money. Yes. Nimekuwa na mshahara, nitakunywa. Ama niko na pesa, yule alikuwa ananiringia, nitamuonyesha. In short, the research was about nutrition, yes. and lifestyle. Yes. I started inaitwa Wellness Empowerment Recovery Center. Mm-hmm. And another company inaitwa Chromanon Dietary Supplements. Chromanon Dietary Supplements. Yes. And this is where I approached the Ministry of Health. Yes. And some of these products, yes, like that. Mm-hmm. Yes. And actually one of the most important nilikuwa nime present ni ya mambo ya anxiety. Okay. Because I had been a very anxious person. Smiling, lakini ndani, very shaky and very anxious about life. Mm. These products are licensed by the Ministry of Health, yes. Pharmacy and Poisons Board, mm-hmm. and
For each of them, they have their own specific needs. Yes. For example, this helps somebody to be able to stay calm, yes, and focused, mm-hmm, so that the nerves are able now to behave the way they're supposed to. We have another one, like this one, mm-hmm, collar cups, mm-hmm, for arthritis. And we have different ones, like one for anti-ulcers. We also have anti-aging. We have for equal for joints. Mm-hmm. We also have for blood pressure. And one can see us on Facebook. Yes. May I comment on that? Yes, please. Okay. One can see, be able to see us on Facebook, Chromanon Dietary Supplements. We normally get, they get posted there. We also do some activities that people can benefit, whether it is through groups or other people, so that it's equally easy to. Mm. We even relate to doctors on the ground, counselors, mm, and other people. Mm. And this is how we also get to, we have been talking with Madam Wamuyu, yes, Catherine. Yes. Yes, and of which I'm very honored to be on this show. Yes. So, vile iko. So now we've talked about this. I want us to now wrap up. Now, tuambie. Yes. We will actually be giving the descriptions of all these products. You will see them. And of course, if you have any questions, you will ask us on the comment section. But as we wrap up, James. Yes. Familia iko sawa. Kila kitu ilirudi venye. Familia iko sawa. Uh-huh. Lakini unajua kwa shetani mtu hatoki hivyo. Uh-huh. Kwa shetani? Uh-huh. Ah, that was something I had been warned, na nilikuwa ninashindwa hiyo ni nini. Juzi nilipata accident. Uh-huh. 2021. Yes. And it was a near fatal accident because nilika ICU for 2 months. So sorry. Thank you. I had even forgotten my name. I had even forgotten how to shake hands. Even it's on Facebook. Timeline yangu ya 2021. What? Hata kuna video zingine niliambia watu watoe. Because the shetani ashindwe. Ashindwe. Because the effect ya accident ilini rudisha nyuma sana. Yeah. Hata kwa Biblia Yesu anasema, unless one becomes a child, I had become a child. Even part of me, somebody who knew me before, mm, they can see part of me that is maybe not me. Mm. Because you forget about doing everything. Mm. Kama kuchoka, simple. Kuchoka, kupanya kitu kidogo kama kunywa chai is 2-3-4 minutes. You become tired, you want to sleep. So mtu anaonekana, ai, wile me, you know. But God had a purpose, after all. Yes. Siwezi direkia, I can't be challenging Shetani with doing good things that are benefiting other people. And he leave me alone just like that. He can't. But of course, I feel encouraged because like now liaising with the Vileiko, with Madam Catherine, is an indication that God is not done with me. He's not. There's more you are doing, there's more we are doing. And yes. So they are the your daughters are thriving, Familia Iko Sawa, and we are still. They are thriving, firstborn in Daktari, Sharon, and I salute you wherever you are. And Engineer Stacy, mm-hmm, Counselor Nelly is a counselor. Yes. And Wako Kazini. Mm-hmm. Yeah, so God is good. I go, thank God. Even my wife, yes, wherever you're watching from, yes, though we may be apart, God has a purpose. Sawa sawa. At least tumejua that kila kitu iko sawa. Kila we kitu hope iko sawa. That it gets better. Yes. Like we said, we are going to be giving a short description on this video. Mm. When you go to the description box, we are going to be telling you about the products. If you actually want them, contact us on the comment section. There will also be a number on your screen on how you can reach us. Thank you so much, James, for sharing your story. Thank you. We are happy that God has gotten you this far. Oh, yes. And for anyone going through the same thing out there, this is an opportunity for you to know that things will get better. Things always get better as long as you give yourself a chance and give God a chance for sure. Yes. Thank yes. you so much for joining us on this episode. Keep interacting with us on the comment section. We will see each other on the next one. Bye.